Gen Z kishwa iko mbele ya mwili. Bali kishwa yao inafikiria bali sana kama ya wazee. Lakini mwili so lazima ukanyanga na pole pole. Ukifanya haraka, nyumba yako haitasikizana tena na mtanyang'anywa madaraka. Lazima utafute yule mtoto ambaye anafanya usikie vibaya, ukae chini na yeye. Mimi siku moja nilibeba msichana wangu, maana niliona kwetu nyumbani ya kweli vizuri. Msichana huyo amefika teenager na sisi tunataka kumwangalia kama baby na yeye hataki. Nilimchukua na gari, tukaenda sisi wawili mpaka kijiji kwetu. Sikuwa na haja sana kijiji, lakini nilikuwa na haja sana tuongee na yeye, nimuelewe, anielewe. Na hiyo safari ni mrefu. Tulienda kwenda na kurudi is about 400 kilometers. Ni kitu gani hamtaongea na msichana wako? Toke road tulikuwa marafiki, tulikuwa tunasalimiana hivi. Amen. Ukiona kijana yako ana tabia ambaye hautaki. Tabia ile wanawake naonanga hawataki sana. Ni hii tabia ya vijana wadogo, hata mimi nilikuwa naye. Ukiingia kwa nyumba unafunga na hautaki nini? Disturbance. Mzazi anasimama hapo mbele ya mlango. Utafungua ama nifuje? Wacha nikwambie, ndugu yangu. Enda pole pole. Wale mko na watoto wadogo washa kujidai ukisema watoto lazima uombe wisdom kwa Mungu uelewe. Watoto wa teenagers hawa Gen Z, wisdom gani? Hapa ni kuomba Mungu mchana na usiku. Baba naomba. Unaomba kama umefungua macho. Maana haujui next.